Mwaka wa giri emwe na magana kenda ma mirongo mugwanja na inya, niguo kambuni ya Kiambu ya uremi wa iria na mahoa mabeniko, niyo Kiambu Dairy and Pyrethrum Cooperative Union Limited ya bereirie. Kambuni eno ya rehire hamwe ikudini ni mirongo iri na emwe sha aremi a iria na mahoa mabeniko county ni ya Kiambu. Kambuni eno ya umanire na kunyitana gwa kambuni igire, iria nesho Limuru Marketing Cooperative Union na Kiambu Dairy Marketing Union thutha wa ameba gukinyaniria itua riu hede ya mushemanio nyobaine ya kahoa taunine ya Kiambu tariki ithathatu mweri wetano mwaka wa giri emwe magana kenda ma mirongo mugwanja na inya. Moroto wa kurehe kambuni ici hamwe wari gucokaniriria utonga wacio niguo gucihotithia kuhe ameba acio motungata ngurani ma kimbeca. My name is Simon Jenga. I am the Chief Executive Officer of K-Unity. K-Unity was started in 1974, and it was started by three gentlemen who are headed by Mr. Samuel Maura. So Mr. Samuel Maura was from Creator Pyrethrum Cooperative Society Limited, and they came up with an idea of starting up an institution which was from the district level to provide the financial services to the affiliate societies. They were 21 of them from the dairy and pyrethrum sectors. Mr. Samuel Maura and the other two gentlemen, at the beginning, they had no idea that the institution will grow to the level at which it has now grown. From the meetings that were held in Kiambu, in Gedongoli, and Kreta, they formed Kiambu Dairy and Pyrethrum Cooperative Union Limited. It has grown and become one of the leading and reputable financial institutions in this economy. Dodhete ino neyo nirehe fata wa guthigati dhia motu gata mafegi. Hamwe na githomo kia ameba areyo jira ya kumihoti dhia. Ukinyaniria moroto wayo wa kuogerera mashiaro, niguo kugashiri dhia miturire ya ameba ayo. Mwaka wa giri igire na idhano, dodhete ino ne ashajiria retoa ekieta Kiambu Unity Finance na igetabia motu gata mayo kure ahorifi ya sharakiube, adekuo hamwe na hoge itiganite. Thothaite ino ne kurete na jiranene ore ya miaka irathie na mwaka wa giri igire na ikumi niyo nirehe fata ishe jieretua egetuo K-Unity. K iruga mirire Kenya, moroto uregudhere mia motu gata mayo Jawa County ya Kiambu. My name is Frida Njero. I'm the head of marketing and customer service at K-Unity Sacco Society Limited. A SACCO is a savings and credit cooperative society. SACCOs mobilize deposits from members and extend credit facilities at affordable interest rates. SACCOs thrive on the concept of save regularly, borrow wisely, and pay promptly. Mweri ikomi mwaka wa giri emwe magana kenda ma mirongo mugwanja na ithano, niguo SACCO ya bere ya K-Unity ya higurirwo taunine ya Githunguri na yaheanaga motungata ma wigi wa mbeca na uheani wa ngombo kuri ameba a thothaiti iria ciari rungu rwa K-Unity. Motungata maria maheanagwo ruhonge-ini ruru matiakinyagira aikari aingi a district iyo ni undu wa unene wayo. Undu uria wacungiriria kuhingurwo kwa honge ingi iria cikinyite ikumi kaunti-ini cia Kiambu, Naikuru na Nairobi. Kwa majina yangu ni Joseph Waliaparigre, mimi ni mkazi wa Basuswa, huko ndio nyumbani. Mimi nafanya biashara ya mifugo, ng'ombe na mbuzi. Sasa niko na M-Pesa, niko na dry cleaner ya kuosha nguo, yani dobi. Kwa K-Unity tumeanza na miaka tatu ambayo zimepita, tulikutana nao, tukashukua loan. So tumeanza kwa kidogo, tukapanda polepole. Nilikuwa tukishukua pesa kwao, ninanua ng'ombe, inakula karibu 3 months, tunauza tena. Kwa hivyo K-Unity imenisaidia sana. Although nilianza na ng'ombe kama 5, saisi ng'ombe imefika 40. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikipata biashara nikinunua, and pande za side some lot inanunua ng'ombe kwa 1015. Baada ya miezi 2 ama 3 ninapeleka soko, nauza 35 mpaka 40,000. Kwa hivyo faida mimi napatia hapo. Ningependa kuambia wenzangu ambao wako nao wakuje kwa Unity. K-Unity neyo nire uheani wa gobo nini, urejira jega ya gutheremia ukuria na wirugamiriri, amu itanya rayo ni kuhuthia miheanire ya gobo cia raithi
niguo gukinyaniria ukuria wa ameba ayo. The microfinance concept was developed upon the premise that the poor are creditworthy. It is a source of financial services for the small and business entrepreneurs lacking access to conventional banking services. K-Unity utilizes the group-based model where several entrepreneurs come together, accumulate savings on a weekly basis, and apply for loans as individuals in the strength of a group using the co-guarantee mechanism. Using the microfinance model, K-Unity benefits the active poor in a big way. First, it enables them to access affordable credit in a very easy way, thus alleviating poverty. And second, it protects their deposits, which would otherwise be easily mismanaged in the rotating savings and credit associations, otherwise known as shamas, which they manage by themselves. K-Unity irogoreria kuhe ado uhoti wa kuroga mirira, yorotereria ukuria wa ahori fiashara. K-Unity inohea naga gobo nini kure ikudi, iria kwa ihida inene itigira mukerira motu gatamaya kuma kure mafegi manene. My name is Sir Elizabeth Wambui. Mimi ni mwanachama kwa K-Unity. We started a group tukiwa wa mama sita. Nilikuwa chini sana, sikuwa na chochote. Nikaingia first loan, nikapatiwa 50,000. I managed that money very well kwa sababu niliweza kuongeza kazi yangu vile ilikuwa ikapanda juu. Saizi mimi pahali nimefika, I was in a kiosk, but now niko pali pazuri, nimenunua plot maimai hiyo, I'm building, nimechukua pesa milioni moja this year. Last year, nimenunua gari kwa barabarani, nayo inaniletea income. So what I'll advise other people to join K-Unity, kwa sababu inasaidia wale watu wananzia chini. Na tena, haichagui wewe ni nani, inataka tu, bora ujiunge, uendelee nao, na wanakuinua. Kwa majina yangu ni Samuel Wagacha Kamau, chairman wa Ruko Wangige Nairobi Boda Bodas Group, Ruana. Tuko na members 60 na tukianza tulikuwa na members kama 10. Tumesaidiana na K-Unit sana sana kuhusu loans. Juu walichukua hatukuwa na motorbikes zetu, tulikuwa tumeajiriwa. Wengine wetu tulikuwa na zile mzee mzee. Wameweza kutupatia loans kwa njia inayofaa, kwa muda unaofaa. Na tumekuwa tukilipa na sisi kwa muda uliofaa. Na tumesaidiana wengi wetu sasa, 3/4. Sasa tumekuwa owners of motorbikes zetu sasa. Tafarira eyo ya K-Unity ya gobo nini, ni heaga ado areame na mishara menini, mieke ya gwekoria na gwekora kumadhena ine, kuhetokira oheani wa motu gata mabesha maria mataheya na gwekugi. Tafarira enone korete kumana na onyitaneri uria umanete na oheani wa gobo kore ikudi, utheremu uria ushogiriria gushiarua kwa mutaratara wa oheani wa gobo nini. K-Unity is a center of excellence. Many circles from all over the country have at one time or another visited us to learn. And as a result, they have been able to put in place very good systems and structures, enable them to grow their entities by leaps and bounds. K-Unity togobotu iheanaga. Sako inone ya bereri ya ruhogerwa kuheana insurance roe kaineta mapa insurance agency. Kuhetokira ruhogeruru, K-Unity ni enyitanire na CIC kuheana motu gata matiganete ma insurance kure muige. Ruhogeruru ruheanaga motu gata ma insurance ya uturo, urigitani, gari na ya kiwojoria. Mapa ne hotanire hare mirehire ya hadhara, iria ikoraga ameba aya, waira ukionanio negere noa nyige iria e hotanire. Kwa majina naitwa George Jaraba Ikenya. Na mimi ni mkulima ambao unafanya kazi ya chai, transporter. Na magari yangu huwa nainsure na K-Unity. Na K-Unity huwa inanisaidia kwa kulipa insurance. Na vile niko na magari kama ine, huwa napewa services na K-Unity. Kwa sababu siwezi kulipia hiyo magari at the same time. Kwa hivyo huwa wanisaidia kwa mkopo ambao huniwezesha kulipa hiyo magari. Ambao huwa nalipa baada ya miezi 4-5. At the same time kwa claim,
Kwa mimi naona ni inanisaidia sababu kama kuna gari yangu iliibiwa radio cassette na nikaweka claim within a week's time nikaweza kulipwa. Lori yangu kuna wakati ilikuwa smashed hili screen na pia nikaweka claim na baada ya wiki moja nikaweza kulipwa. Kwa hivyo huwa nafurahia K Unit kwa hiyo usaidizi wao kwa upande wa insurance. K Unit saw a gap. Many of our customers needed insurance services and that's why MAPA was born. K Unit ni abekete mitaratara miromu ya wigithia kuhetokera thugure ya ido. My name is John Bito Mwangi. I'm the chairman of K-Unity. We have some buildings in K-Unity, like we have the MAPA building. We also have another magnificent building in the moon called Ushirika building, which is actually owned by K-Unity. We also have another one in Wangigi, which was built recently. We have another one in Kirita and Githunguri. Oho ni theremete harewegi wa fixed deposit hoge ine shitiganete na ugori wa shares kuma kore kabuni ishia kwe hoke kago kufururine. Niguogo tuarana na mogaruroku maria marekika hoge ine shia motu gata mabesha. K-Unity ni yoete makinya gorani. Ni igirete adhirito no gireru na kuhaishia ikiroshia technology. Niguo kwa geridhia oheani wa motu gata mayo. K-Unity ni eheanaga shares kore muige, diria modo ea dekithia tamo meba. Kigenage kene kihotithagia sako eno, kuheana gobo iria igaruraga miturire ya ameba ayo. Oho K-Unity no enyitaga itemi, harema wera makuguna muige, kuria mekuruhanagia na tafarira shia madhomo na orori wa marea maturigisheirie. My name is Francis Maina Wanene, the principal Gitithia Mixed Secondary School. These are four stream mixed school with 811 students, perhaps the biggest day school in Kiambu County. Gitithia Mixed Secondary School has a very good cordial working relationship with K-Unity Bank. In fact, among the partners, we take K-Unity as the key partner in this school. There are four areas, perhaps, which we are very keen on. One, K-Unity has helped this school sponsor some students financially. Every year, the school holds an endowment fundraising in which we raise funds to support some students. 11 of our students are on full scholarship out of the proceeds that we are given by K-Unity, and we want to thank you for that support. We collect fees through K-Unity, both Limuru and Kirita branch. Our parents find it easy to pay fees through K-Unity Bank, and it is out of this relationship that the school has benefited a lot. Anytime we have financial challenges, K-Unity has been readily accessible. They listen and they offer very fast, reasonable financial solutions. I think K-Unity is an organization that truly cares for the community. My name is Cyrus Kehuha Wanjiro, a student from Gitithia Mixed Secondary School, a Form 2 student. I would like to take this opportunity to thank K-Unity because I am one of the beneficiaries from the school sponsorship program that was started 2 years ago. I would like to take this opportunity also to thank the K-Unity very much for their great contribution towards the program. If it were not of you, I know many of the students now would be at home, staying there because of school fees. So it is a great opportunity for them being at school. Thank you and promise to do our part, work hard in our education. So thank you, K-Unity, and God bless. Sako eno nera fagago therema na ikironene kumare ukinyagia mwaka wa giri igere na mirogo ere. Korea eratanyago kinya motu gata mayo, kurema kiri ma ado aria kinyagia reu, matigia mokira motu gata mafegi. Kioneki igia K-Unity igia kutherema, kena mweke munene wa sako eno, iria kwa ihidarere, ena uhoti munene wa gukura na kutheremia otoga, na mumirira ni mogaruruku matoraine, omothe ona miaka egoka. So if you join K-Unity, I believe you'll be like us who have
started from zero, and now we are somewhere. K-Unity has really improved our lives. And I believe if you join, it will also improve your life. My plea to customers is that you join us so that together we grow.